Somo letu siku ya leo lina kichwa kinachosema mtu mzima anapolia. Mtu mzima anapolia. Mtu mzima anapolia. Je, ulishawahi kulia kwenye maisha yako? Ulishawahi kulia? Ukalia kabisa ukatoa na machozi? Ni wakati gani ulilia? Ni kitu gani kilikufanya ulie machozi? Mimi nilishawahi kulia. Tena niliwahi kulia mbele za umati wa watu. Na sikujua kwa nini nimelia. Japokuwa mimi huwa ni mgumu sana kulia. Na ukweli huwa ni mgumu sana kulia. Mara ya kwanza nililia mbele za watu nilipokuwa nina match kuingia kanisani. Nikamwona Veronica upande wa pili. Nililia. Nililia. Niliona ni kitu ambacho si cha kawaida, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuoa na nilikuwa sijawahi kumachi kanisani. Nililia. Siku ya pili niliyolia ni siku ambayo kaka yangu alipofariki. Kaka yangu mkubwa, kaka aliyenilea, kaka aliyenisomesha, kaka aliyenifundisha maisha, aliyenionya, aliyekuwa rafiki yangu. Siku kaka yangu alipokufa, nililia. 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 Na ndugu zangu wakaniambia nisome historia fupi ya maisha ya kaka yangu. Na walijua mimi ni jasiri. Watu walikuwa wamejaa siku ile. Nilipoona jeneza la kaka yangu, nilishindwa kusoma. Nililia. Nikalia kabisa. Mke wangu akanishangaa. Watu wakanishangaa. Baadhi ya wachungaji wakanishangaa. Hata mchungaji mmoja akanifuata akaniambia, kumbe Magoti na wewe unaweza kulia. Hapo zamani nilidhani kulia ni udhaifu. Lakini nilipokuwa mtu mzima nikagundua ya kwamba si kila anayelia ni dhaifu. Kwa nini? Hata Rais Magufuli siku ile akiwa anahutubia mbele ya jeneza la Mkapa alilia. Rais Magufuli alilia. Yawezekana hata wewe ulishawahi kulia. Yawezekana ulishawahi kulia. Kumbe mtu yeyote anaweza kulia. Nakumbuka siku moja mke wangu alikuwa anaumwa kichwa sana. Akalia. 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 Akawa analia. Anaambia mme wangu kichwa kinawaka moto. Nakumbuka mwaka 2017 baada ya kuwa nimepata ajali, nimerudi Tanzania nikiwa na mabandage kichwani, nimefungwa mkono na chechemea. Mke wangu aliponiona pale airport ya Mwanza
alilia, akanikumbatia, akalia. Nikaona na baadhi ya watu waliokuja kunipokea pale airport, wamama na wababa, nao pia wakalia. Ninaamini ya kwamba hata wewe ulishawahi kulia. Ninaamini hata wewe ulishawahi kulia. Hata Yesu alilia. Hata Yesu alilia. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 na lile fungu la 35. Maandiko yanasema Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Wasomaji wa Biblia mtakubaliana pamoja na mimi ya kwamba katika maisha yote ambayo Yesu aliyaishi hapa duniani, alilia mara tatu. Alilia mara tatu. Mara ya kwanza Yesu alilia machozi alipomuona rafiki yake Lazaro amekufa. Alipoona rafiki yake Lazaro yuko ndani ya kaburi, Yesu alilia machozi. Yesu alilia machozi alipompoteza rafiki yake wa kweli. Yesu alilia machozi alipompoteza besti yake. Yesu alilia. Na mimi Magoti, nataka kuamini ya kwamba chochote unachokipoteza chaweza kukufanya ukalia. Chochote unachokipoteza chaweza kukupelekea ukalia. Naomba nikuulize swali. Ni jambo gani kwenye maisha yako ambalo liliwahi kukufanya ukalia? Ni kitu gani ambacho ulishakipoteza au kilichopotea kikakupelekea kulia? Yesu alipoona Lazaro amekufa, Yesu akalia. Wengine mapenzi yanaweza kuwafanya wakalia. Wengine biashara zaweza kuwafanya wakalia. Wengine ndoa zaweza kuwafanya wakalia. Wengine watoto waweza kuwafanya wakalia. Wengine kupoteza mali zake zaweza kumfanya akalia. Nakumbuka mama mmoja mfanyabiashara kule Mbeya, duka lake liliungua moto. Duka lake liliungua moto. Wakati wananchi wanazima moto, yule mama akiwa kwa mbali analia. Akalia. Akalia. Je, wewe ni kitu gani ulishawahi kukipoteza kikakupelekea kulia machozi? Kulia sio udhaifu. Na ukiona mtu analia usije ukadhani ni dhaifu. Hata Yesu mwenyewe alishawahi kulia. Hata Rais Magufuli alilia siku ile ya Mkapa amekufa. Hata wewe yawezekana uliwahi kulia. Nakumbuka hata usiku wa jana, dada mmoja alinipigia simu kutoka Tanga. Akawa analia. Analia. Nikamwambia, kwa nini unalia? Akaniambia, mtumishi, kuna kijana niliwahi kukusimulia habari zake. Yule kijana nilimpa maisha yangu yote. Yule kijana nilidhani anaweza kuwa mme wangu. Mtumishi, yule kijana ameniacha. Yule dada akawa analia. Mara ya pili ya Yesu kulia
ni kipindi anapata mateso. Wakati akiwa kwenye mateso, kitabu kile cha Waibrania sura ya tano. Waibrania sura ya tano. Lile fungu la saba mpaka la nane. Waibrania sura ya tano, fungu la saba mpaka la nane. Maandiko yanasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Yesu, kwa sababu ya mateso, alimtolea Mungu machozi na kulia sana. Mateso aliyoyapitia Yesu yalimfanya kulia, yalimfanya kutoa machozi. Yesu akiwa hata pale msalabani, Mathayo sura ya 27, akiwa pale kwenye msalaba wa Kalvari, Mathayo sura ya 27 na lile fungu la 26, fungu la 46, Mathayo sura ya 27 fungu la 46, maandiko yanasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, akalia akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya mateso, alilia machozi. Kwa sababu ya kusulubiwa, akiwa katika mwili, Yesu alilia machozi. Ni mateso gani uliwahi kuyapitia yakakupelekea kulia machozi? Kulia machozi sio udhaifu. Ni mateso yapi uliwahi kuyapitia kwenye maisha yako yakakupelekea kulia machozi? Je, ni ugonjwa? Veronica aliwahi kuumwa kichwa akalia machozi. Ni kitu gani kiliwahi kukutesa ukalia machozi? Je, ni umasikini? Kuna mtu anapita kwenye shida, analia, analia, na hakuna wa kumsaidia. Yesu mwenyewe akiwa msalabani akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, mbona unaniacha? Unajua, msione watu wamekaa kanisani, kuna watu wanapita kwenye mateso, wanalia usiku kucha. Kuna mwingine kitanda chake shuka inaloa kwa machozi, akitazama ndoa inavyokwenda analia machozi, akitazama watoto wake wanavyoishi analia machozi, akiangalia wengine wanafanya biashara wanafanikiwa, yeye amekopa kila mahali na biashara zimeanguka, analia machozi. Unapoona mama fulani anaongozana na watoto wake, wewe watoto wako hawana mwelekeo, unalia machozi. Kuna watu wanalia machozi. Kuna mabinti mapenzi yanawatesa, mapenzi yanawaumiza, wanalia machozi, wanalia machozi. Anakuambia, Magoti, laiti ningejua, laiti ningejua, nisingejiingiza kwenye mahusiano haya. Analia machozi. Yesu akiwa msalabani anapita kwenye mateso, alilia machozi. Naomba nikuulize swali. Ni kitu gani unachopitia kinakupelekea kulia machozi?
Wengine machozi yanaweza yasitoke, lakini mioyoni wakawa na uchungu. Na ule uchungu unaweza kukupelekea hata usile chakula. Ule uchungu unaweza kukupelekea hata usipate usingizi. Niliwahi kukutana na mama mmoja akiwa ni mgonjwa, ana kansa. Ananiambia, mtumishi, mwili unawaka moto. Mwili unawaka moto. Mtumishi, natamani ungekuja na barafu unimwagie. Wakati anaongea hivyo, machozi yanamtoka. Hata mimi mwenyewe nikaanza kuhisi kulia. Kuna mwingine anaweza akawa anakusimulia shida yake. Kabla hata hajamaliza shida, anapata bubujiko la machozi. Msione watu wametulia hivi. Kuna watu wanalia machozi. Yesu mwenyewe alilia machozi. Sehemu ya tatu ambayo Yesu alilia machozi ni hii. Ukisoma kitabu cha Luka. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Fungu la 41 mpaka 44. Luka sura ya 19. Fungu la 41 mpaka 44. Maandiko yanasema, alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akisema, laiti angalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Maandiko yanasema, fungu la 41, alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia. Yesu akiwa anaenda Yerusalemu, maandiko yanasema akamwambia mwanafunzi wake ya kwamba, mwende mkamchukue yule punda aliyefungwa, na mwenye punda atakapowauliza, mnampeleka wapi punda wangu, mwambie bwana mkubwa anamhitaji. Punda akachukuliwa. Yesu akakaa juu ya punda. Yesu akakaa juu ya punda. Biblia inasema wakina mama na wakina baba wakamshangilia Yesu. Wakaweka nguo zao chini, wakaweka matawi chini. Yesu akiwa juu ya punda, anatembea akiwa juu ya punda, anatembea akiwa juu ya punda. Maandiko yanasema Yesu alipokaribia mji, alipouona, akalia machozi. Bwana mkubwa akiwa juu ya punda anakaribia kwenye ule mji wa Yerusalemu, alipouona mji wa Yerusalemu, Yesu alilia machozi. Yesu alilia machozi. Unapoona mtu mzima analia, kuna jambo. Unapoona mtu mzima analia, kuna jambo. Magoti unatueleza kitu gani? Nataka nikwambie neno la Mungu lisikilize. Yesu alipokaribia mji, akalia. Yesu alipokaribia mji, akalia. Naomba nikuulize swali. Yesu anapokuona wewe, analia au anafurahi? Yesu anapoona mji wako, analia au anafurahi? Yesu anapoyaona maisha yako, analia au anafurahi? Yesu anapoiona ndoa yako, analia au anafurahi? Maandiko yanasema alipokaribia mji, Yesu alilia
machozi. Yesu anapouona mji wako, ni kitu gani kinatoka machoni pake? Ni tabasamu la furaha au ni machozi ya uchungu? Yesu anapokaribia kwenye biashara yako, Yesu anapokaribia kwenye masomo yako, ni kitu gani kinatoka usoni mwake? Ni tabasamu la furaha au ni machozi? Nataka niongee na mtu hapa. Sikiliza, ni mara ngapi tumemliza Yesu kwenye maisha yetu? Ni mara ngapi tumemsononesha Yesu kwenye maisha yetu? Bwana mkubwa anayeheshimika amewekewa kanga, amewekewa matawi, akiwa juu ya punda anatembea ili akaubariki mji wa Yerusalemu. Maandiko yanasema alipouona mji, Yesu akaulilia. Kwa nini Yesu anaulilia mji? Ziko sababu tatu zilizomfanya Yesu kulia machozi. Ziko sababu tatu zilizomfanya Yesu kulia machozi. Sababu ya kwanza ni hii. Njia za kutafuta amani alizokuwa amewapatia watu wa Yerusalemu walizipuuza. Walizipuuza, hawakuzifuata. Njia au mbinu au maarifa aliyokuwa anategemea angeyapata kwa wana wa Israeli, ategemea kuyapata kwa watu pale Yerusalemu ili waweze kupata amani yao, akakuta wale watu hawatumii zile njia. Neno amani kwenye Biblia wakati mwingine linatafsiriwa kama mafanikio. Njia ambazo walitumia wale watu kutafuta mafanikio hazikuwa nzuri. Waligeuza nyumba ya Sara kuwa pango la wanyang'anyi. Waligeuza mji ule kuwa sehemu ya watu kumwabudu Mungu, wao wakafanya kuwa ni pango la wanyang'anyi ili wapate mafanikio. Wakageuza madhabahu ya Bwana. Biblia inasema Yesu alipoona ule mji ukiwa umevurugwa vurugwa, watu wanatafuta mafanikio kwa kutumia nyumba ya Bwana, Yesu akalia machozi. Naomba nikuulize swali. Njia unazotumia kufanikiwa zinampendeza Mungu au zinamhuzunisha Mungu? Njia unazozitumia kutafuta mafanikio ya maisha yako, njia unazotumia kutafuta mafanikio ya ndoa yako, njia unazotumia kutafuta mafanikio ya watoto wako, je, hizo njia zinampendeza Mungu au zinamliza Yesu machozi? Nimewahi kuona kuna Wakristo wanatoa rushwa ili wafanikiwe. Nimewahi kuona kuna Wakristo wanaongea uongo ili wafanikiwe. Nimewahi kuona kuna Wakristo wanatumia waganga wa kienyeji ili wafanikiwe. Nimewahi kuona kuna Wakristo wanazini ili wafanikiwe. Nimewahi kuona kuna Wakristo wanamuasi Mungu kwa ajili ya mafanikio yao. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, Yesu anapokutazama atalia machozi. Atalia machozi. Kuna watu wanaongea uongo ili apate hela. Anaweza kumdanganya hata bosi wake. Anatumia njia ambazo sio sahihi. Na mafundisho yote Mungu alishawapatia ya kwamba ukitaka kuwa na amani mjue sana Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Ayubu 22:21. Ya kwamba ukitaka kuwa na amani mjue sana Mungu. Watu hatumjui Mungu, tunataka kutafuta mafanikio. Tunatafuta mafanikio nje ya Mungu.
Tunatafuta baraka nje ya Mungu. Nataka nikwambie, Yesu anapoutazama mji atalia machozi. Atalia machozi. Na kuna Wakristo wengi tunamliza Yesu kila leo. Kuna Wakristo wengi, njia tunazotumia za kutafuta mafanikio sio njia nzuri. Sio njia nzuri. Watu tuko tayari kabisa kumkana Yesu ili tupate chakula. Siku moja kule Dar es Salaam, pale Kigamboni, wale mliowahi kufika Dar es Salaam au wale wa Dar es Salaam mnapajua Kigamboni, zamani kidogo watu walikuwa wanavuka kwa kutumia kivuko. Walikuwa wanavuka kutumia kivuko. Baba mmoja akawa amekaa kando ya njia anaomba sadaka. Amejifunga bandage mguuni. Alafu akachukua dawa fulani hivi akajipulizia pale. Ile dawa ile, msimnajua ile dawa ile inaonekana kama una kidonda. Iodine. Akajipulizia iodine. Kwa hiyo ananyosha mguu hivi, amefunga bonge la bandage. Ukipita pale unajua huyu jamaa ni mlemavu. Siku moja tukiwa pale, kumbe kuna ndugu yake alimuona. Akachukua fimbo. Ile ananyanyua fimbo kumchapa, jamaa akakimbia. Ndio tukajua kumbe huyu jamaa alikuwa msanii. Huyu jamaa kumbe alikuwa ni msanii. Kuna watu wengi ni wasanii leo. Wanatafuta mafanikio nje ya utaratibu wa Mungu. Kuna watu leo yuko tayari atoe rushwa ya ngono ili apate kazi. Kuna watu leo yuko tayari aongee uongo ili apandishwe cheo. Kuna watu leo yuko tayari kabisa kwenda kwa mganga wa kienyeji ili apate mafanikio. Na wengine wanatoa kafara ili wafanikiwe. Nataka nikwambie, mafanikio yoyote utakayoyapata nje ya utaratibu wa Mungu, hayo mafanikio ni mtego wa kukuangamiza. Mafanikio yoyote utakayoyatafuta au utakayoyapata nje ya utaratibu wa Mungu ni mtego wa kukuangamiza. Mruhusu Yesu akubariki mwenyewe. Mruhusu Yesu akuinue mwenyewe. Hata kama itachukua miaka mingapi, tulia kwa Bwana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 6 fungu la 33 ya kwamba tafuta kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Mtoto wa Mungu, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Usitafute njia mbaya kupata mafanikio. Usitumie njia ambazo hazimpendezi Mungu kupata mafanikio. Hizo njia zitamfanya Yesu kulia machozi. Nakumbuka siku moja hata mke wangu tulikuwa naye na pastor mmoja anaitwa Pastor Mbaga na Pastor Baraka Butoke. Tuliwahi kwenda kwenye gereza moja nchini Kenya. Tukiwa kwenye ile gereza tukakutana na mabinti wa Kitanzania. Tukakutana na mabinti wa Kitanzania mule ndani ya gereza. Wakaanza kutusimulia. Wakatuambia ya kwamba sisi ni Watanzania. Wenzetu walikuja wakatushawishi ya kwamba ukitaka kuwa tajiri wa haraka, safirisha madawa ya kulevya. Safirisha madawa ya kulevya. Basi na sisi tukajikuta tumeingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya. Mabinti wadogo kabisa. Walipobeba madawa ya kulevya, walipofika nayo Kenya, wakakamatwa. Wako ndani ya gereza.
Wakati ule tunafika walikuwa wamekaa miaka 4 gerezani. Wako ndani ya gereza miaka 4. Na wakati walikuwa wajahukumiwa bado. Bado kesi inaendelea. Sasa hatujui kilichotokea mpaka sasa hivi. Lakini walikuwa wanatafuta mafanikio nje ya utaratibu wa Mungu. Hujanielewa. Niliwahi kukutana na binti mmoja. Akaniambia ya kwamba mtumishi niombee. Nikaambia ni kuombe nini na virusi vya ukimwi. Ilikuwaje ukapata virusi vya ukimwi? Akaniambia mtumishi mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo. Maisha yakawa ni magumu pale chuoni. Baadhi ya rafiki zangu wakanishawishi. Wakasema ukitaka hela ya haraka haraka kajiuze. Na mimi nikaanza kujiuza. Nimetembea na wanaume kadha wa kadha. Hatimaye nimepata virusi vya ukimwi. Sikiliza mtoto wa Mungu. Muamini Mungu kama chanzo cha mafanikio yako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mtoto wa Mungu, mtafute Mungu kwanza. Na mengine yote utazidishiwa. Yeye mwenyewe anasema msiwaze wala msijiulize mle nini au mvae nini. Tazameni ndege wa angani. Tazameni maua ya kondeni. Tafuta kwanza ufalme wake. Tafuta kwanza ufalme wake. Mtoto wa Mungu, mahali popote unapofanyia kazi zako, mtambulishe Mungu wako. Mahali popote unapofanyia kazi zako, watu wamuone Yesu wako. Ili Yesu atakapo utazama ule mji asilie bali afurahi. Mfanye Yesu akufurahie. Mfanye Yesu akufurahie. Sababu ya pili iliyofanya Yesu aliye machozi alipouona ule mji ni hii. Mafundisho walipewa wale watu ya namna ya kumshinda adui, lakini wao wakayapuuza. Saa imefika, adui amewateka nyara wao na watoto wao. Kuna watu wengi leo wamepewa mafundisho na wanajua njia za kumshinda shetani, lakini wengine wameziacha. Wengine wameziacha. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 na lile fungu la 10 mpaka la 12. Waefeso sura ya 6 fungu la 10 mpaka la 12. Maandiko yanasema hivi. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yesu alipouona ule mji aliulilia. Yesu alipouona ule mji aliulilia. Alitoa machozi. Kwa nini Yesu anatoa machozi? Kwa sababu anaona watu wake tayari adui ameshawateka nyara. Tayari watoto nao wameshatekwa nyara. Kwa nini? Mafundisho ya kumshinda adui walipewa, lakini wakayapuuza. Naomba nikuulize swali. Unatumia njia zipi kupigana vita zilizoko mbele yako? Wewe unatumia njia gani kupambana na maadui walioko mbele yako? Unatumia njia gani za kumshinda anayekusema vibaya? Wewe unatumia njia gani za kumshinda anayevuruga ndoa yako? Wakristo wengi sana leo, njia tunazozitumia kupambana na maadui zetu sio njia za kiroho.
Wengi tunatumia njia za mwili. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi, jamani, Bwana asifiwe. Ukisha kuwa ndani ya Yesu, haupaswi kupigana vita tena. Ukisha kuwa ndani ya Yesu, haupaswi kupambana na mtu tena. Kwa nini? Vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Hupaswi kupigana vita tena ukiwa ndani ya Yesu. Nimewahi kuona kuna Wakristo wengi, mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu, wanapigana vita. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanamwambia Yesu, Yesu, hii niachie mimi mwenyewe. Hii niachie mimi mwenyewe. Yesu akikutazama analia machozi. Yesu akikutazama analia machozi. Kwa sababu anataka kukupigania, lakini haujampa nafasi. Ndio maana Yesu alipoona ule mji wa Yerusalemu, Yesu akalia machozi. Kwa sababu aliona namna ambavyo watu wa Yerusalemu wamepoteza priority, wamepoteza kipaumbele. Kipaumbele kilikuwa ni Mungu kwanza. Wao wamemwacha Mungu, wametafuta hela. Wamemwacha Mungu, wamewaza mafanikio. Shetani amekuja kuwateka nyara. Shetani amekuja kuwateka nyara. Tena si wao tu, pamoja na watoto wao. Yesu alipowaona alilia machozi. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, mtumainie Mungu wako pamoja na nguvu zake. Mtumainie Mungu wako pamoja na nguvu zake. Hata kama vita ni kubwa kiasi gani, mtetezi wako yuko hai. Mtumainie Mungu wako. Muone yeye ndiye msaada wa maisha yako. Hata kama kitu gani kimekutokea, jitamkie mwenyewe ya kwamba upendo wa Mungu wangu ni mkubwa sana. Upendo wa Mungu wangu ni mkubwa sana. Mungu atanitetea. Kama alimtetea Shadraka, Meshaki na Abednego, atanitetea na mimi pia. Kama alimtetea Danieli kwenye tundu la simba, atanitetea na mimi pia. Kama aliweza kutembea juu ya maji, nami pia atatembea juu ya maisha yangu. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, usipigane vita kimwili. Usipigane vita kimwili. Usipigane vita kimwili. Vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Utakapopigana wewe mwenyewe, Yesu atalia machozi. Je, uko tayari kumuliza Yesu? Nimewahi kuona kuna Wakristo anaanza kukagua simu ya mume wake. Unadhani kukagua simu ya mume wako ndio njia ya kumfanya asichepuke? Sio kama mnanielewa. Ukishamaliza kukagua, kinachotokea ni nini? Unaacha kula, unaacha kulala. Kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese? Unaanza kuhangaika. Acha Yesu ambadilishe mume wako. Sikiliza. Na msicheze na wanaume wanaochepuka, ni wajanja sana kuliko mnavyofikiria. Ulishakutana na mwanaume mchepukaji? Akigundua ya kwamba usiku, kwa sababu akina mama mna tabia, usiku mume akiwa amelala, unajua wanaume wanalala mapema kuliko wanawake. Sasa limeanza kukoroma pale, mama unavizia. Kuna wanaume wanawekaga simu kwenye mto. Mama anavizia, anaichukua ile simu. Kama bahati nzuri password unaijua. Kuna wanaume wanaweka password kama nyoka anatereza. Anaanza kuvizia, anakagua, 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 anakagua. Mwisho wa siku anaanza kumuamsha, amka. Amka. Sasa mama, ulikuwa unakagua nini? Kama unakifua kidogo, iache mama, utatuletea shida. Unaanza kumsukuma, amka. Huyu ni nani ulikuwa unachatine, unamuita baby? Linaanza, tutaongea asubuhi bwana. Tunamalizana hapa hapa. Unaanza kuhangaika. Usipigane vita kimwili. Vaa silaha zote za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Vaa silaha zote za Mungu. Kwa sababu akijua unakagua simu yake. Si unajua wenyewe kina mama mnavifua vidogo. Atakwambia hivi, mke wangu nisamee. Anajua tu mwanamke ukimwambia nisamee, anasamee. Kati ya vifua ambavyo Mungu aliwaonea ni vya kusamea haraka. Mke wangu,
naomba unisamee, kwa kweli naomba, ni shetani amenipitia. Ninaapa kabisa. Tena kama lingine, hata kama lina kitambi napiga na magoti, mke wangu kabisa, ninaomba. Ninaomba kabisa. Ninaomba unisamee, sirudii tena. Na mwanamke akiona vile atasema, Mungu, kwa huu msamaha huu ninaamini ameacha. Ninaamini ameacha kabisa. Huyo mama ne, haya tulale sasa. Usirudie tena. Na sirudi mke wangu. Huko moyoni ninasema imekula kwako. Kesho tena. Sasa akigundua ya kwamba huwa anakagua simu, atakachokifanya huyo baba, atatafuta simu ya pili. Anamwambia mchepuko, ile nyingine usipige, piga hii hapa. Na ikishafika saa moja usitume message wala usipige. Ile ya mchepuko anaiacha kwenye gari. Ile ya kanisani anaingia nayo ndani. Ukianza kukagua unakuta mzee Diki amemtumia message. Mpendwa, somo la leo umelionaje? Ah, limenibariki sana. Ukikagua unaona zile message za kanisani, unaanza, "Eh, Mungu asante, mume wangu amebadilika." Ninachotaka kukuambia mtoto wa Mungu ni hiki. Usipigane vita kimwili. Acha Yesu akupiganie. Sababu ya tatu. Sababu ya tatu iliyomfanya Yesu kulia machozi ni hii. Wale watu wa Yerusalemu hawakujua majira na nyakati za Yesu kuwatembelea. Hawakujua majira na nyakati za Yesu kuwatembelea. Yesu alipofika akakuta watu wanaendelea na biashara zao. Akakuta watu wanaendelea na biashara zao ndani ya hekalu. Biblia inasema Yesu alipouona mji akaulilia. Rafiki yangu, kama hujui ni wakati gani Yesu atarudi mara ya pili, mchague kuanzia sasa. Kama hujui ni wakati gani Yesu atakutembelea, fanya mabadiliko kuanzia sasa. Kama hujui ni wakati gani maisha yako yatakoma, mchague Yesu kuanzia sasa. Kama hujui ni wakati gani mwana wa Adamu atarudi tena, mchague Yesu kuanzia sasa hivi. Kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Fungu la 42 mpaka fungu la 44. Mathayo sura ya 24. Fungu la 42 mpaka fungu la 44. Maandiko yanasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja mwana Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Watu wa Iremela, watu wa Mungu mnaonifuatilia mahali popote mlipo, maadamu hatujui saa ambayo Yesu atakuja, tujiweke tayari. Tujiweke tayari. Tujiweke tayari. Kesheni mkiomba. Tujiweke tayari. Yesu atakuja. Siku ile Yesu atakapokuja, kuna wengine watamfanya Yesu kulia machozi, kuna wengine watamfanya Yesu kufurahi. Natamani wewe umfanye Yesu afurahi.
Kwa sababu Yesu anakuja. Yesu anakuja tena. Watu wa Mungu, Yesu anakuja tena. Yesu wetu anakuja tena. Siku moja Yesu atashuka. Atashuka kutoka mbinguni. Atashuka na mawingu. Atashuka na parapanda. Yesu atashuka kutoka mbinguni. Yesu atakuja katika ulimwengu huu. Rafiki yangu, jiweke tayari kuanzia sasa. Jiweke tayari kuanzia sasa. Wenye kudhulumu, endeleeni kudhulumu. Wenye utakatifu, endeleeni kuwa watakatifu. Kwani saa inakuja. Mwana wa Adam atakuja tena. Huyu Yesu atakapokuja, natamani akiniona anifurahie. Natamani akikuona akufurahie. Yesu atakapokuwa anakaribia katika ulimwengu huu, akiona nchi hii, Yesu afurahi. Mtoto wa Mungu, jiweke tayari. Yesu anakuja tena. Mungu atubariki sana.